Sabo, mtaa wetu ni wakati wenyewe. Habari gani? Karibu. Leo nataka tuinue mawazo juu ya kile kitu unachokisikia ukilinganisha na jinsi unavyokiona, lakini pia ukilinganisha na jinsi unavyokiishi. Mfano, nasikia elimu ni mtaji mkubwa kuliko chochote ambacho mzazi anaweza kukupatia. Japo ninachokiona ni kwamba sio mtaji wa mtoto pekee. Yupo mzazi anawekeza kwenye elimu ya mwanae ili alelewe baadaye. Sio kwamba anafanya jukumu lake pekee, isipokuwa anafanya pia uwekezaji wa maisha yake ya baadaye. Lakini tunachokiishi kwenye kitaa chetu ni kwamba wazazi wangu waliwekeza kwenye elimu ya darasani. Nilifeli, nilipoteza mtaji wa wazazi wangu, wala sikufikia malengo yao. Lakini nimefanikiwa maishani, nina pesa nyingi na maisha mazuri sana. Nawapenda wazazi wangu na nahakikisha hawaishi uzee wao kwa majuto wala mateso. Lakini nasikia wanawake wanapenda mara moja tu kwa wakati mmoja. Lakini ninachokiona ni kwamba wapo wenye mafiga 3 hadi 7 na mgawanyo majukumu unazingatiwa. Nani anapendwa kati ya hizo namba? Bado nasoma game. Ila ninachokiishi mimi kitaani ni uhakika kuwa yupo ambaye ananiheshimu na kunitii na kufanya majukumu yake zaidi ya matarajio. Labda nipo kati ya mafiga 3, inatosha. Nasikia ukitaka mali upatikana shambani, kikubwa uzingatie maelekezo ya kitaalamu tu. Lakini ninachokiona huku, ukulima ni lifestyle, tena kufa na kuzikana. Hata kama sijavuna kwa faida kwa miaka 3, bado msimu ujao nitazika mbegu shambani na huniambii kitu. Ila ninachokiishi mimi ni mahesabu mengi na mazingatio ya kuchosha. Ndio maana nalima kwenye mawazo tu. Hata punje moja ya mahindi sijawahi kuizika kwenye eneo lisilokuwa na uhakika wa mavuno. Kipato changu changama, kwa nini nipoteze mtaji, muda na nguvu? Itoshe kusema kilimo sio lifestyle yangu. Kitaani kwetu sipo peke yangu, labda tuhame kwanza. Nasikia wivu na ua. Ninachokiona, wivu hauishi hapo tu. Unafilisi, unatia uchizi, unanenepesha, unakondesha, unateka, unapoteza, unaanzisha upya, unadumisha, unakufa na kuzikana. Ila ninachokiishi mimi kwenye kitaa ni kwamba ni ushamba wa mapenzi tu. Matukio yetu sio wivu, labda ni uvivu au sijui wivu. Andika kwenye comment. Baki na mimi.